Wagalatia ile sura ya 6 anatukumbusha tutende mema kwa watu wote. Na mimi ninawaomba wapendwa wangu, Mungu anapotupa zawadi ya kuishi, na Mungu anapotupa nafasi ya kutumika, na Mungu anapotupa nafasi ya kuongoza, na Mungu anapotupa nafasi ya kuwa viongozi, anatukumbusha namna ambavyo tunaweza tukatenda mema kwa watu wote, tukatenda mema kwa nchi yetu Tanzania. Leo tumekutana hapa kwenye msiba wa ndugu yetu, baba yetu, kiongozi wetu Cleopa David Msuya, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu. Furaha tuliokuwa nayo sisi, tumekutana watu wa dini zote, wa imani zote, tumekaa pamoja. Hatujaulizana dini zetu, japo tumejua ya kwamba huyu mwenzetu ni Mkristo. Hatujaulizana, lakini tumekaa kwa utulivu. Hii halitokei hivi hivi. Kuna maeneo huwezi kuona watu wa dini tofauti tofauti, watu wa imani tofauti tofauti wamekaa pamoja, wametulia pamoja kama ndugu. Halitokei hivi hivi. Kati ya jambo jema ambalo ninyi viongozi wetu mmefanya, hili ni moja wapo. Mungu wabariki sana. Hongereni sana. Na mimi ninawaomba tuendelee kutunza tunu hii ya kukaa pamoja. Ni kwa nini ninasema hivi? Nikiangalia Isala ya Daudi, nasema hivi kwa sababu hakuna mahali ambapo utaenda kwenye nchi yetu ya Tanzania ukakuta hiki kijiji chote ni watu wa dini moja. Utakuta wamechanganyikana, wote wamechanganyikana. Hata ukienda kwenye nyumba za kupanga na kupangisha, utakuta wamechanganyikana humo. Ukienda kwenye maofisi, utakuta wamechanganyikana humo. Imani tofauti tofauti wamekaa, wanakaa pamoja. Utafikiri wamezaliwa na baba mmoja na kulelewa na baba mmoja. Wanasaidiana kwenye harusi, kwenye misiba, kwenye furaha, wanashikamana, wanaongea pamoja. Unaweza usijue hata imani yao. Hili ni jambo la baraka sana. Ninyi viongozi wetu mmetenda jambo kubwa sana. Kuna mwaka mmoja kiongozi wangu alinituma, akasema nenda kaniwakilishe kwenye mkutano. Nikaenda. Tulipanda ndege ya Kenya Airways. Ndege hii ilikuwa inapitia nchi moja ya Afrika Magharibi. Kulikuwa kuna lile kundi la Anti-Balak. Nafikiri mnafahamu hiyo nchi. Watu walioshindwa kukaa pamoja. Halafu ile ndege ikawa sasa inatakiwa itue. Ikitua ishushe baadhi ya abiria, lakini ipakie baadhi ya abiria. Yule rubani akatupitisha juu, tukaona vijiji vile vilivyochomwa moto. Tukaona watu makundi kwa makundi wanakimbia. Tulipotua kwenye ule uwanja, ili abiria wengine watue, washuke, na wengi walikuwa ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, wakashuka. Walipoteremka kwenye uwanja wa ndege, tukaona watoto wadogo, tukaona wanawake, tukaona wazee wa kiume wamesimama pale wanataka
wanaotaka wapande ndege waondoke. Viongozi wetu, tuweke pamoja, tuishi pamoja, tukae pamoja, tupendane, tuaminiane, tushikamane, tuijenge nchi yetu Tanzania, nchi ambayo Mungu amenipa, nchi ambayo Mungu amekupa, nchi ambayo Mungu ametuweka. Ameniweka mimi, amekuweka wewe, tuishi pamoja. Mungu katika hili awabariki. Hongereni sana. Asanteni katika hili. Mmetimiza wajibu wenu. Mmefanya wajibu mzuri sana. Katika haya yote tunasimama katika hilo neno, kuwatendea watu mema. Na moja ya jambo jema ni hili ambalo watu wa dini zote, imani tofauti, kuendelea kukaa pamoja na kuishi pamoja. Ndugu zangu, katika nafasi hizi ambazo Mungu ametupa, Daudi kwenye ile sala akasema, unifundishe kuzihesabu siku zetu ili niweze kujipatia moyo wa hekima. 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 Baba yetu amelala na kiongozi wetu amelala. Anarudi kwa Mungu wake. Atakwenda kutoa hesabu. Na nilisikia neno moja ambalo liliwahi kutumika na Paulo ameliandika kwenye hii sura ya 6 kwenye aya ya 5, akisema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Tafsiri nyingine wamesema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Maana yake ni kwamba kila mmoja atakwenda mbele za Mungu aliyemuumba, aliyemwamini, aliyempa dhamana. Atakwenda kutoa hesabu ya namna ambavyo ametenda. Lakini hili neno maana yake pia si neno tu la kwenda kutoa hesabu mbele za Mungu, au Mungu kuniuliza mimi kwa jina langu na kwa nafasi yangu, lakini pia ni neno ambalo linatukumbusha, linatuhimiza tuwajibike. Na moja ya wajibu kuwajibika ni kufanya kazi.